tukutane paradiso, tukutane enzi ni mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Tuatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza. Hakuna mfano wa mazuri ajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Tukutane enzi ni mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Tuatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza. Hakuna mfano wa mazuri ajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Karibu mtazamaji tena katika kipindi chako, kipindi ukipendacho, kipindi ambacho kimeleta mabadiliko makubwa ndani ya maisha ya watu wengi. Na nafurahi msikilizaji kwamba umekuwa ukiandamana pamoja nasi katika kikundi chetu cha Safari ya Matumaini katika Unabii, na pia Safari ya Matumaini katika Nyimbo. Na wewe binafsi unajua jinsi umebarikiwa. Profesa Rona akianza saa 12:30 mpaka saa 1 kamili. Sister Daktari Mutari akianza saa 1 kamili mpaka saa 1:30. Nami ninakuwa hewani kuanzia saa 1:30 mpaka saa 2. Msikilizaji, usikose nafasi kama hii ambayo sisi kama kikundi cha Safari ya Matumaini tumeleta kwako, ili nawe ujumuike pamoja katika safari hii, Safari ya Matumaini. Ndugu zangu, nimekuwa nikiwajulisha kwamba kuna safari nyingi katika ulimwengu huu. Mimi nimesafiri, nimepanda gari, nimepanda ndege, lakini wakati mwingine safari hizi zina disappoint. Hata wakati mwingine unakosa kufika mahali ulikuwa unataraji kufika kwa wakati wake, kwa sababu ya matatizo ya safari ambayo umeenda. Lakini nataka nikuambia msikilizaji, katika safari hii ya matumaini, ni kweli tutakuwa na mawimbi makali katika safari yetu, tutakuwa na mambo mengi katika safari yetu, lakini ukweli ni kwamba tuanzapo safari hii, yeye aliyeanzisha ni yule ambaye tunasafiri pamoja naye, na yule tunayengojea katika sehemu ya pili ya furaha ya milele. Yeye amesema, mimi niliyeanzisha hakika nitaikamilisha. Msikilizaji, je, kuna furaha kama hii kweli? Tunapoona kwamba Yesu mwenyewe amesema yeye ndiye mwanzilishi ya safari yetu. Na kwa nini msikilizaji ukatae safari ya furaha kiasi hii? Kwa nini ukawie kujiunga na safari ya matumaini? Kwa nini ukae kana kwamba usikii kwamba safari hii inasikika kote duniani? Na ni kwa nini uone kwamba kuna watu, mamilioni ya watu kote duniani wanaosafiri katika safari hii ya matumaini, msikilizaji? Hili ni jambo la maana sana. Nataka wewe msikilizaji ujue kwamba hata kama utakubali safari hii ya matumaini, safari imeanza. Safari inaendelea, na safari itakamilika. Furaha yangu ni kwamba tangu tuanze kipindi hiki, nimekuwa na wandugu zetu wengi sana mno ambao wamesafiri pamoja nasi, wameokuwa pamoja nasi kwa kujiunga katika safari hii, na wameamua uamuzi ulio bora ndani ya maisha yao. Kwamba mchungaji Pastor Misoi, hata nami ni kati ya watu wanaosafiri katika safari ya matumaini. Je, ndugu zangu, kuna furaha kama hii kweli? Kuona watu wa Mungu, watu ambao wamejiandaa, watu ambao hawafungu tena na mambo ya ulimwengu huu, hawafurahii tena mambo ya wakati mfupi katika ulimwengu huu, lakini wameshikilia kabisa ile ya milele inayowangojea katika safari hii ya matumaini. Msikilizaji, je, kwa nini unakawia kujiunga na safari hii? Nakwambia tu, unapoketi pale mezani, sibuleni, na unapoendelea kusikia kipindi hiki, nataka wewe na mke wako pamoja na watoto wako muamue jambo la maana siku ya leo. Na jambo la maana, ndugu zangu, iliyo ya maana kuliko mambo yote katika ulimwengu huu, iliyo ya maana baada ya kuamua kuoa na kuolewa na kubarikiwa na watoto, nyingine ya maana zaidi ni kuwaunganisha mke wako, kuwaunganisha mume wako, kuwaunganisha watoto wako
na mukasafiri safari ya matumaini pamoja, ili atakapoonekana yeye ambaye ni mwokozi wetu wa ulimwengu, atakapoonekana hata nasi wote tuweze kuonekana, mimi na mke wangu na watoto wangu, katika furaha ya milele. Msikilizaji, nataka nikwambie kama kuna furaha inayohitajika katika ulimwengu huu ni hii ya kurudi kwa jemedari mkuu Yesu mwana wa Mungu, ambaye hivi karibuni tutamuona. Haya mambo ya COVID yatapita, mawimbi mengine makali yatakuja, yatapita. Lakini kumbuka ndugu zangu, hata baada ya kupitia mawimbi makali ambayo tunayapitia katika ulimwengu huu, usipotee na mawimbi, bali pitia mawimbi haya na hata ukaweza kuingia katika furaha ya milele inayokungojea, inayoningojea hata nami. Ndugu zangu, hili ni jambo la maana sana. Juma lililopita tulijadili na tukasema ukweli ni nini. Na ndugu zangu, nikakujibu msikilizaji, nikasema ukweli ni neno la Mungu. Na nikakwambia msikilizaji, ukweli itabaki kuwa ukweli miaka zote, miaka nenda, miaka rudi na miaka tunayoyapitia. Maana ukweli ubaki siku zote kama ukweli. Kwa hivyo usijifanye ndugu zangu kwamba usikii ukweli. Nataka nikuambie ukweli, na hii ukweli itakuweka huru, tena itakuweka huru kweli kweli unapokubali na unapoamini. Kwa hivyo siku ya leo msikilizaji, tunaenda sehemu nyingine ya maana sana. Somo letu linasema deliverance from doubt. Yaani kuokolewa katika kutoamini, kuokolewa katika kutoamini. Na ndugu zangu, unajua neno hili kutoamini ni jambo ambalo limetia watu wengi uchungu sana. Hata wakati ukweli inaonekana, watu wanadhania kwamba sio kweli. Hata wakati mambo ni waziwazi, wengine wanaona si waziwazi kwa sababu hawana ile tunasema hawawezi kuamini. Na ndugu zangu, kwa kutuamini itakuweka shida, itaniweka shida. Lakini leo tunaongea kuokolewa katika hali ya kutuamini. Hata baada ya kujua ukweli, kuamini ukweli. Na unahitajika kuokolewa ndugu zangu. Katika somo letu ambalo tunasoma siku ya leo ni kitabu ya Yohana 20 katika kifungu ya 19 mpaka 29. Inasema, ilikuwa jioni ya siku hiyo ya Jumapili, wanafunzi walikuwa wamekutana pamoja ndani ya nyumba na milango ilikuwa imefungwa kwa sababu waliogopa viongozi wa Yahudi. Ndugu zangu, nataka nikuambie neno hili ambalo tunahitaja sana. Unasikia kila mtu akiongea doubting Thomases. Wewe uamini, wewe ni Tomaso. Wewe ni mtu ambaye aamini, kwa sababu wameamini kwamba kila kitu ambacho watu hayaamini, wewe unaitwa ni Thomas. Tomaso. Yule aliyekuwa Biblia, aliyekataa kuamini mpaka aone. Na hata baada ya kuona haisi kuamini. Na msikilizaji, nataka nikuambie, hakuna kitu kibaya kama neno hili la kutuamini. Ndugu zangu, unajua katika maishani umegundua kwamba kuna mambo mengi hujaamini. Unaambiwa jambo unasema siamini. Unaambiwa hii unasema sio kweli. Unaambiwa ile unasema sijakubali na siamini kama imetendeka hivyo, na sijaamini kama itafanyika hivyo, na sijaamini kwamba itaonekana hivyo, na sijaamini kwamba inaweza kufanyika kwa njia hiyo. Ndugu zangu, jambo hili ni jambo ambalo ni nyeti sana. Na wengi watakosa ufalme wa Mungu si kwa jambo lolote, lakini kwa sababu ya kudoubt, kwa sababu ya kutuamini jambo. Na ndugu zangu, nataka nikuambie, hata jambo hili la kutuamini imekuweka katika njia panda wakati mwingi sana, kwa sababu hata wakati ukweli unaonekana huwezi kuamini. Hata wakati imedhihirika wazi na imeonekana ni kweli jinsi ilivyo, na unasema sio kweli. Hata saa hizi historia ya ulimwengu inaonyesha kabisa wazi kwamba tumekaribia mwisho wa ulimwengu, na imeonekana wazi. Biblia imesema, historia inasema,
Kila mtu anasema kwamba kama kuna wakati ulimwengu umekaribia mwisho wake, hata wasioamini wanakiri kwamba kuna jambo lilo nzito sana katika ulimwengu huu, na inaonekana kwamba ulimwengu umekaribia mwisho. Na hata baada ya kusema na wale wasioamini, huwezi kuamini. Hata ninapotoa neno la Mungu jinsi lilivyo saizi, ndugu yangu, hata huwezi kuamini neno la Mungu jinsi lilivyo, una doubt still. Why are you doubting the truth? Na hii ndio ukweli ya mambo. Msikilizaji, hili jambo la kutoamini itakuweka katika matatizo mengi sana. Hili ambalo huamini itakuweka hata kwa familia yako shida. Hata katika maishani mwako utakuwa katika shida kwa kutoamini. Hili mambo ambalo kila kitu huwezi kuamini na huwezi kukubali, ndugu zangu, itakuweka katika hali ambayo ni hatari katika maishani mwako. Yesu amefufuka. Na ndugu zangu, kufufuka kwa Yesu, hata baada ya kupitia haya yote amefufuka. Na pia hata kufufuka kwake, kuna watu ambao wangali wana mashaka hata baada ya kumuona Yesu amefufuka. Kwa hivyo jambo hili ya kutuamini haikuanza jana. Limekuweko tangu hapo mwanzo. Na limekuwa msingiti mkubwa sana ndani ya maisha ya watu wengi, msikilizaji. Wengi wameumia kwa sababu ya jambo hili. Kando na Yesu hata kurudi kwa Yesu mara ya pili, lakini haamini chochote anachoambiwa. Anaposomewa katika Biblia haamini. Anapohubiriwa haamini. Anapoimbiwa haamini. Anapofanyiwa mambo haya yote haamini. Na ndugu zangu, mwisho amemaliza maisha yake kwa kutoamini. Na imemweka katika hali mbaya sana, kwa sababu kutoamini kwake imemuumiza katika maishani mwake. Msikilizaji, nataka ujue kwamba haya mambo ambayo tunakuambia ni ukweli mtubu. Na hata kama utaamini, ni ukweli, haitabadilisha ukweli kutokuwa ukweli kwa sababu umekataa kuamini. Kwa hivyo katika fungu lile kasema, basi Yesu akaja akasimama kati yao akawaambia, amini kwenu, amani kwenu. Ndugu zangu, nataka uone Yesu ameshikilia sana amani, amani ndani yenu. Nataka nikuambia msikilizaji, huyu ambaye analeta kwako kila wakati, ambaye ni Yesu mwana wa Mungu, Yesu aliyeumba mbingu na nchi, yeye ambaye ni muumbaji, yeye ambaye ni Mungu wetu, ana uwezo na anatujua sana kuliko jinsi tunavyojijua. Na imekuwa ni wakati desturi yake, kila wakati anapofika mahali wanafunzi wamekaa, ilikuwa ni desturi yake kuwatakia amani ndani ya moyo wake. Ndugu zangu, usipokuwa na amani, huwezi kufurahi. Usipokuwa na amani, huwezi kuwa na matumaini. Usipokuwa na amani, huwezi kufanya kazi. Usipokuwa na amani, huwezi kusmile katika nyuso zako. Kwa sababu amani ndiye kiunganisho ya maana sana ndani ya maisha ya mwanadamu. Umeona ndugu zangu, watu ambao hawana amani, jinsi wanavyoishi, wanasononeka kila wakati. Wakati mwingine unaona machozi na walengalenga katika macho yao. Wakati mwingine hawana smile katika uso zao. Wakati mwingine hata wanashindwa kujifaa kwa sababu hawana amani ndani ya mioyo zao. Kwa hivyo Yesu anapoingia, ndugu zangu, nataka niwaambie leo, Yesu anapoingia ndani ya maisha yako na anapoingia ndani ya maisha yangu, amani inaanza kutukuka, na amani inaanza kuonekana, na furaha inaanza kuonekana. Maana mahali popote Yesu anapokaa, amani inakuwepo. Wakati wote Yesu anapo, mahali popote Yesu anapokaa, unaona utulifu unakuwepo. Na kwa nini, ndugu zangu, tunapokuambia afadhali kumpokea Yesu upata amani ndani ya moyo wako, unakataa? Bali shetani amekuweka katika kifungo ambacho umekuwa mfungwa katika maisha yako. Hata kuishi katika ulimwengu huu umekuwa mfungwa wa shetani, kwa sababu ulikataa neema za Mungu ambazo zinaonekana wazi. Kwa hivyo Yesu amefufuka. Na anawatembelea wale. Wakati Yesu aliposikika kwamba amekufa, wengi mioyo yao sikafunjika. Wanafunzi wakasema, sasa amekufa, itakuwaje maisha yetu? Wale wenzetu ambao wamekuwa wakitudhihaki, itakuwaje?
Maana wamesema Yuda mlaikuwa mlikuwa mkimfuata amekufa. Wapi matumaini yenu? Wapi imani yenu? Wapi nguvu zenu? Itakuwaje? Hata wanafunzi wakajifungia ndani ya nyumba, wakaanza kuomba pamoja, wakaanza kusemezana pamoja, wakaanza kutiana nguvu pamoja, wakisema amekufa, amefufuka na tunajua tutamuona. Ndugu zangu, ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu wengine wao hawakuamini. Wengine wao hawakuamini Yesu amekufa. Wengine hawakuamini amefufuka. Wengine walikuwa na mawazo tofauti tofauti katika hali hiyo ya confusion. Basi 20 alipokwisha sema hayo akaonyesha mikono yake na upafu wake. Basi hao wanafunzi wakafurahi mno kumuona Bwana. Imagine wakati wamefunjika moyo wakapata kwamba Yesu ameingia ndani ya nyumba. Hawakufungua milango, walipata tu Yesu ameingia ndani na wanajumuika pamoja. Yesu akasema amani iwepo ndani ya maisha yenu. Haleluya msikilizaji. Yesu aliona kwamba wamekadhabika sana, wamekuwa na huzuni nyingi sana. Lakini Yesu akasema ilikuwa tu ya muda. Huzuni hii ni ya muda tu. Nimekaa, nimekufa kwa siku hizo tatu, nimefufuka ndugu zangu. Na furaha yenu irejee tena. Ndugu zangu, Yesu ana mpango nzuri kuhusu maisha yako. Anataka kurejesha amani ndani ya moyo wako. Anataka kurejesha amani ndani ya familia yako. Anataka kurejesha amani ndani ya kanisa lako. Anataka kurejesha amani na watu mnaoishi pamoja katika kijiji moja. Na yeye anasema nitarejesha ikiwa tutamkubali aje na afanye umoja huu, kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi ya imani katika maisha yetu. Msikilizaji, nataka nikuambie nini sasa mpendwa. Yesu akaingia miongoni mwa wanafunzi, na wanafunzi wote wamekusanyika na wamekaa pamoja, wamesemezana pamoja. Ndugu zangu, kuna nguvu kukaa pamoja. Kuna nguvu na furaha mnapojadiliana pamoja. Kuna matumaini mnapoimba pamoja. Ndugu zangu, nataka niambie nini wale, kuna watu wengi hawaendi kanisani. Wengine wamekwaswa, hawamekaa nyumbani, hawataki kwenda kanisani, wanataka kukaa peke yao, wanasema Yesu ako pamoja nami. Sawa, sikatai. Lakini mnapokaa pamoja ndani ya kanisa, mnapoimba pamoja ndani ya kanisa, mnaposaidiana kwa imani kadri ya hitaji ya kila moja ndani ya kanisa, ndugu zangu, tunabarikiwa hata zaidi. Na Yesu amewatembelea kikundi cha watu waliokusanyika pamoja. Maana Yesu anakaa miongoni mwa watu wake. Nataka ujue msikilizaji, usikatae kwenda kanisani. Usikwaswe na mtu ikafika mahali unasema sitaenda kanisa. Hiyo, kama kuna kitu ambao utakosea maisha yako, ni wakati unachifungia inje wewe mwenyewe ukisema kwamba sitaenda kanisani eti kwa sababu nimetendewa vile, eti kwa sababu so and so amesema hii, eti kwa sababu so and so alifanya hivi. Ndugu zangu, acha nikwambie, kaa ndani ya kanisa la Mungu. Mungu anatembelea walio wake ndani ya kanisa. Yesu amepata wanafunzi wamechifungia ndani ya nyumba, wamefunjika mioyo. Lakini Yesu akafika mahali pale mara moja na akakaa miongoni mwao. Imagine msikilizaji, akalipofika alijua alikuwa amesoma mawazo yao, na akakuja akasema, "Hebu tazama mikono yangu. Hebu tazama sehemu za ubavu wangu." Yale maswali walio nayo hata kabla hawajauliza, Yesu akawajibia. Ndugu zangu, Yesu anatujua kuliko jinsi tunavyojifahamu. Anajua matatizo yangu kabisa kuliko hata jinsi tunavyofahamu. Na ndugu zangu, hata kabla sijauliza, anajibu mahitaji yangu. Nataka nikuambie leo msikilizaji, huyu ndiye jemedari mkuu. Huyu ndiye muumbaji wetu. Katika fungu lile la 24, Tomaso, moja wa wake wa wale 12 aitwaye Pacha, hakuwa pamoja nao wakati Yesu alipokuja. Imagine, huyu Tomaso, hata Yesu alipoingia, hakuwa miongoni mwa washiriki waliokuwa wanashiriki pamoja. Alikuwa asijua kwani alikuwa ameenda mbali. Wakati watu wanaomba pamoja,
ako mbali. Wakati watu wanaimba pamoja, ako mbali. Wakati watu wanajipatia moyo pamoja, ako mbali. Wakati watu wanajenga matumaini, ako mbali. Hajaonekana miongoni mwa wanafunzi. Msikilizaji, kuwa mbali na kanisa ni hatari katika maisha yako. Yesu amefika kanisani, lakini Tomaso hakuwepo pale. Maana alikuwa ameshughulikia mambo ya kidunia. Alikuwa yako mbali na kanisa lake. Hakuwa karibu wakati Yesu anaongea pamoja na wanafunzi. Na alipo mambo Yesu alipomaliza kuongea pamoja nao, Yesu akaondoka. Lakini Tomaso naye akaambiwa maneno haya. Akasema, "Na, unajua nini? Siwezi kuamini. Utaamini namna gani ilhali hata hukuweko wakati Yesu alipokuja?" Msikilizaji, wakati Yesu anabariki kanisa lake, wakati Yesu anapoinua kanisa lake, na wewe hujakuwa miongoni mwa washiriki wa kanisa lake, je, utajua mambo kivipi ilhali umekaa umejitenga mbali na Yesu? Tomaso akasema, "Sitaamini mpaka," hebu sikia jinsi anavyosema. Akasema, "Basi wale wanafunzi wengine wakamwambia, tumemuona Bwana." Tomaso akamwambia, "Nisipomuona mikononi mwake alama na misumari na kutia kidole changu katika kofu hizo na kutia mkono wangu upafuni mwake, sitaamini." Msikilizaji, inaona watu ambao wanachelewa katika maisha, watu ambao wakati Yesu anajibu maswali alikuwa mbali, wakati Yesu anatoa matumaini alikuwa mbali, wakati Yesu anaonyesha ukweli alikuwa mbali. Maana alikuwa amejitenga na kikundi cha wanafunzi waliokuwa wamejitenga kwa ajili ya kuomba pamoja. Ndugu zangu, nataka nimalize nikisema kwamba, je, msikilizaji, unajua ni jambo la maana unapokaa miongoni mwa washiriki wa kanisa? Je, msikilizaji, unajua ni jambo la maana sana unapojadiliana pamoja na mnapoomba pamoja na mnapoimba pamoja ndani ya kanisa la Mungu? Tomaso amekataa kuamini kwa sababu wakati Yesu alipokuja, yeye mwenyewe alikuwa nje, hakuwa pamoja na wanafunzi wengine. Hata kuamini sasa imekuwa ngumu, maana amejitenga na watu wa Mungu. Nataka nikuambia msikilizaji, hii hali ya kuachilia mbali kutokutana na watu wa Mungu, hali ya kujadiliana na watu wa Mungu umekataa, hali ya kuimba pamoja na watu ya Mungu, hali ya kutohudhuria kanisa siku nyingi ndani ya kanisa la Mungu, unajua unahatarisha maisha yako ya kiroho. Leo hii nataka nikuambia siri, msikilizaji unasikia kipindi hiki, kwamba wakati wa kujiunga, ujiungi na kikundi cha watu, bali ni kusanyiko ya watu wanaoamini, watu ambao wanangojea kurudi kwa Yesu mara ya pili, watu ambao imani yao imeshikiliwa na Mungu mwenyewe. Je, Mungu atakosaje kuwatembelea walio wake? Na Yesu, jambo la kwanza baada ya kufufuka, jambo la kwanza alilolifanya ni kujiunga pamoja na kanisa lake. Ndugu zangu, je, unaona furaha kwamba Mungu hawezi kusahau kanisa lake? Mungu hawezi kusahau walio wake. Mungu anakaa na pamoja na watu walio wake. Na kwa nini, msikilizaji, unajifanya na unajitenga miongoni mwa watu ya Mungu? Mungu akubariki tena, ili kwamba juma lijalo tena tunapoendelea katika kipindi chetu uweze kubarikiwa. Lakini zaidi ni kwamba, msikilizaji, nataka ujue kwamba ni jambo la maana kuamini kuliko kutoamini. Amini kwa imani. Uwe na imani na yale yote yamesemwa katika Biblia. Neno hili linasema ukweli. Don't doubt. Nataka nikuambie, doubt kila kitu, lakini Biblia ni nguzo ya kweli na matumaini katika watu ya Mungu. Kwa hivyo nataka nisema, Mungu akubariki, Mungu akuongoze, ili juma lijalo tena tuweze kuendelea katika kipindi chetu cha safari ya matumaini. Ndugu zangu, Mungu ni mwema. Hebu na tuombe. Baba wetu, tunakushukuru kwa nafasi hii. Asante sana kwa kujidhihirisha wasi machoni petu, na asante kwamba utatuokoa kwa hali hii ya kutuamini. Maana tumeomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Msikilizaji, Mungu akubariki na Mungu akuongoze ili uweze kuokolewa katika kwa kutuamini katika maishani mwako. Amini haya yote ambayo tumekuhubiria na yale ambayo tumekuambia, kwa sababu ni ukweli, na Mungu akubariki mpaka tuma lijalo tena sana, wakati kama siku ya leo. Mchungaji Pastor Misoni nikisema, Mungu atukuzwe. Anangojea siku hiyo yenye furaha ajabu, machungu yote yatakwisha, mambo yote yatakuwa ni mapya.
paradiso tukutane enzi ni mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale mji mzuri ajabu wapendeza. Hakuna mfano wa mazuri ajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Siku ya jana tutasahau yale yote yanayotuhuzunisha. Tumeahidiwa na Mungu watu wote tukutane mbinguni. Tukutane paradiso, tukutane enzi ni mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale mji mzuri ajabu wapendeza. Hakuna mfano wa mazuri ajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Siku ya ija tutatua mizigo. Siku wakaribia giza liko karibu, tulia kwake Yesu. Siku ya ija tutatua mizigo. Tulia kwake Yesu. Siku wakaribia giza liko karibu, tulia kwake Yesu. Tukutane paradiso, tukutane enzi ni mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale mji mzuri ajabu wapendeza. Hakuna mfano wa mazuri ajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Siku ya ija tutatua mizigo. Siku wakaribia giza liko karibu, tulia kwake Yesu. Siku ya ija tutatua mizigo. Tulia kwake Yesu. Siku wakaribia giza liko karibu, tulia kwake Yesu.